Man live maze Dracula. Katonda njagala mukwano njagala mutima mimi na we let me follow you bade musaja njagala muwala tuwe na ye let me follow you mukama katondo mwami katonda njagala na we let me follow you urate urate nimbara mtaivisha mtaivisha ndio yeye na beat noma biga Dracula mambla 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 atualanga si meiva inaungua Eldore take over take over tuna mada mzee mbaya take the place mimi nakwambia ndani ya church mimi nakwambia Tonda njagala na we, let me follow you. I will follow you, never forget. Everything I do for you, never regret. Forever ever, sita suffocate. Nitacheza chini chini kama wewe. Sita interpret, not insecurity. Ask Margaret. Drag, nimefika msafi. Story, nakombia ni wasafi. Niko na Churchill manze mchili tuki azi tuko diesel power wase wa nguvu manze tuko na power R-R-R-L-D-L-D alafu tunasema mbogi yote mtoke Churchill mila kuambia itakuwa mbaya mze representing Churchill mwenye Dracula Check it jini wajenge so